kabla rasakaravulishia libakia lijao na mtiezi jemu hawingi ile murvel bari la humba ni za nyumeni mfanyi abonma ni kam jawavia msinye ni kangele ile ijao isimvire. Wavulishizi wanzani mwezi mbula mnusuruni amu hafadhini. Amara yangina sijari malisheni, hadisi ya nyumeni ya vingaldina, mabaya kweli kaya kanashisa. Yangi wana takdini subira na ihadisi ini ivingwa haswauti ya bibi Fatima Saidi. Na waye asiri veitarehi ya ihadisi yatu. Wanzani, umbola utamatu. Hii ni hadithi ya wanza nuwaili, moja uhiriwa mshogo, moja uhiriwa mtoro. Wadunga na hawe marangu utitini hao, ata ushaba bini. Moja kama na mnyawe kakola. Wanza nuwa ni waja atafautiana nyangudu wakati wangia nroloni, haumani washi upuzi. Waja warengia na nkoha, hali ya huka kila umoja asijanyesa kasi na tinasuku asosanganishi hao vazima na mnyahe. Mshego hahudunga obahazazi arendri hatajiri dribuavu. Toro adungu ndrima. Waye kasina nafasi ya mali. Mshego tagiri adzayamwana mtubaba amhiri zek. Toro maskini adzayamwana mtumama mzuri amhiri muna. Zek aja amono muna asijivua na uzuru wae asivenza afanyindolo na wae. Wanawani wawaili, washa wavenzana hamahaba ya indramuno. Sipo ya wawuhuju wa itarehi ya wazade wawo. Be hai mkuhayavira na wazade, mshogo tagiri aharaya kabisa hungia harumadago la mtoro. Hadisi yatu de hakimu. Mshogo vamirungu wawo aharumandrolo. Na mtumishe wahe uyashi Faransa na Nzuwani. Be wakati unu mtumishe wahe a Faransa. Mtoro asifanya sukuntaru amba kamona mwanzanu wahe mana ashahiliha na zibia sharazahe. Mtoro anaudzevu ya kakila mwana shitu mzuri ampara wa malavuni amtamaniyo. Shego! Shego! Shafi jobe vanza vanisa! Ah, swamahani mwanya anole retardema. Kila naheja vani kusi kusi. Suvinja mwana mtovi, mwana sharia mwe mwachua ni tsihea na hushuka vani taachua na sheruha. Vulishia saa, shakusidua mtu ushola, tajidia masinza ne mtu ya taa. Matawa wede bankomba, mwenyesu kuzini wende nkosa hata usinti hamu. Mazao kusimjeni, wamu vinga na biashara angu na zingidza na enishi. Sabu watu wa mwana pesa ununu mwana shintuli baba. Hewawe, mwana unu, famtuwa mtu mavasa mtu ulau henti. Ha, basi vavo, henti ya mshipa. Wahija ujua hende hombo ndo opa siwe kia. Uwa fete mamti vendeza ula za mavareni. Mana mwurungama. Usijua fete watu kafinikia nzi. Wedo wa ula zonyomono kaosa. Wa mtilizu ziliza mwenzi. Usijua fete mba watu pia vanu wa vingido upara. Mana wakatundu fete taurahafu. Basi di watu pia mwenye saa. No. Mne paravan vwa hula vwa suri. Wedo ati somu keti tidi ala mali mfanu na. Zangina marbezo. Paka dana mali bako kuni shijivure mwizi. Ati faeze jeno siwa fete mamtoro wa msasa na we. Ewawe bako kulishivu zira kuhu wa mhugovani hama nyo la kara kwa uo saraivu hura. Lumu hivu andrisa hongiwa na ntunda wa mali mauto ujibu ntore kubawa shetoni mwana nyangu baba. Mwanyangu sijuwa mandogo zogu za kia. Mwanyangu kama wapara zina tumu huko mazeni marisoto wakama. Takida wanyangu waharina maisha mema kia. Bako ni sera dagoni. Na hurenge edemana sharia.
mana tujo masharia aiva kamwe be na kufikira banheja bancho para yede mana namlisha babu nsina namrenge kia mwenye okay mwenye bakusaba madamu afete faransa holio tradition wozo teji via kitina wana tuba to ofete ngani kia ah no bako wa michacho vinzana kinsman ta wana namfiate ngani be usijua manyangu elewa usijua mba wasika na shintu hulola tinyangu wavuto jurude ni mtake nchivana zingao zingao tu ulishia manyangu doka matukunuwa mbio moja oo juwa mbao na shaho mana ya mazambaho na ulima juho ufanya usiwa mba mtumlimizi uo mtu aluna shaho manyangu sede komori kia manyangu na kama umlima juho tajiri sede komori baba wao sanko ufudu wa rongoli ito wavenzi wa ulapinda usura lahima lwa sizi kwe nito nito halina tini wasi manyangu mpaka mtahinda masuala mengi malagoni Efulishesa, wakila shukwa mwukia mba tambu. Na vani kundu tambu zao, pia sikitza ya rumwanti minta, iyo kamali wuku singi ya rumwanti ulo, kila mara tambu. Zini tambu za antini yodo nasu. Tambu yangu mwenye, tambu yangu. Ulamuwa warongo wazitongo, ulamuwa rona tambu tini, ulamuwa warongo. Jima zangu, rangu narumiza, wabili nswarifuwa wavu. Tumijolava sanjelu kondisa, choka tuambia kamwe. Tumijolava sanjelu bayo ndolo. Jelu kondisa mwenye, choka tuambia. Shaulade wawe, nguode wawe, msomode wawe. Sona pia rongozo mwani nyangu. Mwenye, dihalilo kamwe. Mwani nyangu, hulule ya derini. Halile mtoro na mshogo wa hadisi huu. Na vwamwenye mduhasi aki yao ya mahadisi yale. Muzi rongo vavo, sedi halilo. Wanyu kama parulishwa suarafa. Wanyu jivalwa wo. Jeje, jele zibako relo efete, ntogo zidi wasi jivaz jeje. Abazabani, mjada mbina wanyu, aliufu za gati. Zamajatu kazaka halilo. Mdaemru mweza mtumshuwa hika kwa mwona tampaka devala ndo tsamili yao. Da kwa mwona. Kaisukio tsamia ni mtu simone. Eee mshego, tafadhali. Mlishebako ajale zi ya maisha ya. Leo, na ikamu sarifu, devo mtu kasibake hao. Nemujo hao, amba suko kasikasawa. Wahinda upara dagoni, bamuhe kasijwa juara, lazima oto mwone ya haya. Davavo utotza hau unwe chakala siku ile haujenye samba wavo na pesa unwe yangu gashi ishirewo na zasali ya amba ujifahari. Davavo ujitiliazo kamo nchingoni. Vata wabenzao wajenye samba wana pesa. Ota maferende wao wanye samba wadwa lazima wana pinefete mjeni. E mtoro, mishiba kwa renza tube wa mtu wala gotu dhali viti siyo amba wa mtu muhuma jari samu kinozulo. Bako wa surungu wa dezi kweli, tafadhali didi hale mba kweli zohoja, mnishe bako wa rongo izi kweli, wawo mkini tabiazo unazo, au kanazo. Zama zatu kabaka huzina bali ya maferende na maferende, muambilwa mnishe zibali na wendela plaji, wanyu muambia maferende wanyu amba wajua rilize, na huralize amba zode izama, rilize atu zibiri, rilize berajima. Asibabu nsumambia ni wajuhu wangu shonda shama tamani usho kashi hozo. Marhaba baku kukakia balae renga mwana shpombotua ninga angalede mwana paraki wedo angalede shtunguzo. Marhaba wana wajuhu wangu. Basi bako usiri vanyasianti wana wajuhu wangu tumizelaleo hasara ya ankiba tuma ufungie beu tumia wanumiza. Bafo ritunana levye. Sikiangine inshallah tala kia marhaba nyingi. Ah santa. Wajuhu wangu. Sabu ujua mba wasi dirijanga mita. Wa mita paro mbilo kweli manto shintu. Bami muna mba nekati. Neka tisimu gare mweni. Ha ha ha. Mwishye unu. Gate mwosuru wari gare. Gare. Labda lo gari la gare wa. Shitu mtini. Mturu mwomba gate. Yani wom gate mwenu wa ho. Ha ha ha. Bakwena igare yutu mambe imara nyingi.
Basi wao mshugari ya na wao mjema zangu tekia maini. Na wao na hewambia bwana. Waamine hewambia mba wami mgari wedu bwana. Weyutia, ajiviwa, abuha, arengeleza taweti hata nubuhojo. Laila, ojo bwana. Ojo kweni mbuna sametia. Mbarema. Vulishia na vulishia hivyo wono adisi mbe madhari. Bila gewe mara nyenge. Wono, lagwe vondogo za kusutivani. Na vani mtumsuwa huu. Yuma riaksa je taika omane ya susumuwa mwidi alimu. Mwanyangu yota tisimahari nyangibo sujue zama zangu halizilio. Nistashu watu reali 1030 wavo ngeda goni. Bedi halo wamitunsona haya hondo tuwa nusu ya mali. Sona sikuzini wakia wantu hastala wana shahanda shifu mbulo kamudi mahari na kakakali. Wavo sona mba na hii haki wana haki zao. Wede ntungu nyanensi wani. Arengashi pambo tishani wani. Emazali lazimu ijimweni kama mwenye ujue uangale stongozo uzifanya mgeru mwesuna. Neko siswarifu, ike ingamba usimiswarifu ni mishu wao. Aha, marhaba mwani nyangu, mwanzani wangu. Tishindi hulivanje mazinu wanirendazo mwanzani wangu. Hei vichia, yoto wapata mwenye. Tijua mwani nyangu, hali yangu radunga manamu na wawen siedu wafete ya mahaba. Van kamwe, nami zeni kahi yangu. Uvamoja wangu na wawe na udumu. Insha Allahu Ta'ala. Basi wavo, natuvenza mjima zangu, wamoza. Uzalie mwana fulera, mwama na mtumshe. Ile vyeru loze kamwe paru jamatu, ujwe udumu, elewa mjima zangu. Basi wavo, wami tishijua hali, mwana onzo mparwe, wanarimezi doma ni yangu. Ewa, wavo, dea lorisimia mu. Mana tishindi para mwanza ni duniani vanda nao mwenye. Wavo, haa kwa heri. Basi wavu mjima zangu kwa heri mazo sujua mba mtu wazi nyingi vani nijua mba osoto wa batuli mengi veluwa. Leo lazimu nilishe programu mwenye wa himu nda ujwe mabani utorigia kati flambe wikama nehena ushikane vigana mwantu vya halini wantu wa hinona asibitila mwadamtu mshe. Ushange ule de aho sujua mba oda gono tupio ujua mba ode mwazamu. Hei wawela kuruza shuma zili wa siti ya vali mpia singi hawa mwanyangu. Chongisa, chongisa. Aya, matachuka njejesa. Aya, wavu kwa heri basi. Police, yeah.